Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby. Tutakuunga moja kwa moja. Imarati inatangaza kuwa kwa siku ya pili mfululizo mfumo wake wa ulinzi wa anga unaashiria kuna mashambulizi ambayo yameelekezwa kwake. UAE imesema Jumanne kwamba mifumo yake ya ulinzi wa anga ilikuwa ikijibu vitisho vya kombora na ndege zisizo na rubani kutoka Irani, ikiashiria siku ya pili mfululizo ambayo imeshambuliwa. Wizara ya ulinzi ya Imarati inasema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilikuwa ikishughulika kikamilifu na makombora na vitisho vya UAV. Siku ya Jumatatu, ulinzi wa anga wa Imarati unatajwa kuzuia makombora 12 ya ballistic, makombora 3 pia na ndege zisizo na rubani 4 zilizorushwa kutoka Irani Jumatatu na kusababisha majeraha 3 ya wastani. UAE ilisema imehifadhi haki kamili na halali ya kujibu mashambulizi ya hivi punde ya Irani. Pia Jumatatu UAE ililaani shambulio la ndege zisizo na rubani za Irani kwenye meli ya mafuta ya ADNOC katika mlango wa bahari wa Hormuz uliozingirwa, huku Marekani ikijiandaa kuanza kusindikiza meli kupitia njia ya maji. Ndege 2 zisizo na rubani zilishambulia MV Baraka karibu na pwani ya Omani Jumatatu, lakini hakuna majeraha yaliyoripotiwa, ADNOC ilisema, ikiongeza kuwa meli hiyo haikuwa imebeba mizigo yoyote. Siku ya pili mfululizo bado hali ni ile ile. Nilichokizungumza mchana, kwenye mazungumzo ya mchana niliwaeleza kwa kina sana kuhusu yale yanayoendelea na kile ambacho Imarati anaweza kukabiliana nacho. Nadhani Imarati amekuwa ni muhanga kabisa wa hili tukio, kwa sababu yeye ameamua kuvaa bomu au ameamua kuvaa uzayuni na ameamua kudhihirisha uadui wa wazi wa upande wa pili. Kila ukisikiliza matamko ya viongozi wa Irani wa Imarati ni kulani matukio ya Irani, huku wakitetea haki yao hasa na wakilalamika kuonekana kama kuwa wameshambuliwa bila sababu yoyote, lakini hakuna kiongozi ambaye anataja moja kwa moja sababu halisi ya chuki na mashambulizi ambayo yanaelekezwa kwao, huku wao wakiwa wamehifadhi kabisa wakiwa wamehifadhi wanajeshi wa Marekani, kambi za Israeli na msaada wa hali ya juu wa Israeli dhidi ya Irani na kuratibu shughuli nzima ya mashambulizi ambayo yanaelekea upande wa pili wa Irani. Hali ndio iko hivyo. Moto mkubwa umezuka kule Irani ambako inatajwa kuwa, hii taarifa imeandikwa jioni hii, fire break out in shopping center West Tehran, Iran. Moto umezuka katika duka kubwa, yani kituo cha manunuzi magharibi mwa mji mkuu wa Iran, Teherani. Shirika la habari la serikali ya Iran IRNA limeripoti Jumanne na bila kutoa maelezo zaidi. Chanzo cha tukio hilo bado hakijajulikana. Shirika la habari la nusu rasmi la Farsi News liliripoti baadaye. Vyombo vya habari vya Irani ikiwa pamoja na Farsi vimeonyesha video ya moshi mzito ukitoka kwenye eneo hilo. Siku ya Jumatatu, shirika la habari la Mehr News liliripoti moto tofauti katika kituo cha ununuzi katika mji wa kaskazini mashariki wa Mashhad, huku vituo 4 vya zimamoto vikitumwa eneo la tukio. Matukio haya yalikuja huku usitishaji wa mapigano dhaifu kati ya Iran na Marekani ukikabiliwa na shinikizo jipya kufuatia ufyatulianaji wa risasi kati ya pande mbili Jumatatu. Sasa haya ndio yanayojiri hivi karibuni na muda mchache uliopita. Karibu na jioni kuna taarifa ambazo zilitoka. Nadhani waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi anaelekea China leo katika kuzungumza kuhusu swala hili la mgogoro wa Irani
na Marekani na Israel katika kipindi ambacho kuna kutaka kuvunjika kwa makubaliano. Sasa anaelekea huko. Sasa jioni ya leo au mchana karibu mida ya saa 9 saa 10, waziri wa vita Peter Hegseth pamoja na mkuu wa walinzi Dan Kenny walikuwa wanazungumza na vyombo vya habari Marekani. Waliongea na vyombo vya habari moja kwa moja wakielezea hasa matukio yaliyojiri jana, na kwa mujibu wa Peter Hegseth anadai kuwa Irani hawaudhibiti mfereji wa Hormuz na Marekani anaudhibiti mfereji huo. Lakini taarifa iliyoandikwa na Tasnim News inasema, taarifa iliyoandikwa na IRNA, ngoja niangalie. IRNA ndio shirika rasmi kabisa la serikali ya Irani. Lenyewe limeandika hii taarifa, linasema Strait of Hormuz remain in Iran control, no US Project Freedom. Kuna ile Project Freedom ambayo imeanzishwa na Donald Trump, ambayo ndio walikuwa ikielezea kwa nafasi yake, na taarifa ambazo zimechapishwa na vyombo vya habari vinadai kuwa takriban meli 9 zilizosimamiwa na Marekani zimepita kwenye mfereji wa Hormuz, jambo ambalo Irani wanalikanusha kwa nguvu zote kuwa hakuna meli yoyote iliyovuka, na wanaendelea kudai kuwa Marekani ithibitishe kwa ushahidi kuwa kama kuna meli yoyote ambayo imevuka kwenye mfereji wa Hormuz. Nani anaumiliki mfereji wa Hormuz? Kila mmoja anadai hivyo, lakini nililieleza hili mapema mchana kuwa kama unahitaji majibu ya mmiliki wa Hormuz, majibu mawili tu, kuwa kama angekuwa na miliki fulani basi hivi kama tunagombea gari moja, lakini katika hiyo gari mimi nataka iwe na rangi nyeupe, au mwingine anataka iwe na rangi nyekundu. Sasa ile gari inakuja na rangi nyeupe, nani mmiliki? Mwenye rangi nyeupe au aliyetaka rangi nyekundu? Jibu linakuja mwenye kutaka rangi nyeupe ndio mmiliki. Ndio iko hivyo kuwa Irani wamefunga mfereji wa Hormuz, hakuna meli inapita. Marekani anataka mfereji ufunguliwe, meli zipite. Sasa meli hazipiti. Nani anamiliki mfereji? Nani anaomiliki mfereji? Utatafuta jibu kuwa nani anamiliki mfereji wa Hormuz hivi sasa. Kuna kitu kimoja ambacho nimekiona kwenye mazungumzo, hasa alivyokuwa akizungumza Peter Hegseth na Dan Kenny walivyokuwa wakiongea na vyombo vya habari, na kuna jambo kama nimejifunza. Yani unajua kuwa ile alama ya uongozi, unapokuwa kiongozi kwa kweli unabaki tu kuwa ni kiongozi. Ndio maana sasa naweza nikamuelewa Matthew Miller. Mnamkumbuka Matthew Miller alikuwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje pale White House wakati wa Joe Biden, ambao walikuwa kimuita plastic face. Unaweza ukamuelewa hivi sasa kwa nini alikuwa anakuwa plastic face wakati huo, kwa sababu Miller alikuwa anaongea vitu wakati huo, yani anazungumza vitu mpaka unajiuliza mara tatu, huyu anaongea vitu, yeye yuko dunia gani? Kwa sababu anakanusha matukio ambayo dunia nzima inajua ukweli wake ni upi, lakini yeye anazungumza katika lugha ambayo mbona ni ya uongo. Unabaki kujua hivyo. Sasa ile ni alama ya uongozi. Yani kuna wakati uongozi unapewa script. Yani unapewa script ile kuwa hii script unatakiwa uisome ilivyo, na unatakiwa uwe mkavu hivyo hivyo. Haijalishi kuwa unaongea uongo kiasi gani, lakini hii script ndio iliyoandikwa inayotakiwa kuwafikia watu. Kwa hiyo izungumze katika muktadha huo huo. Ndio maana Plastic Face alivyotoka kwenye hiyo nafasi aliweza kuzungumza kivingine kabisa tofauti na kile alichokuwa anakizungumza wakati alivyokuwa Plastic Face. Kwa hiyo leo kama ukifuatilia interview aliyofanya Dan Kenny na kile alichokuwa anakiongea na Peter Hegseth, unaweza ukaelewa tafsiri ya uongozi. Tafsiri ya uongozi sio kuzungumza matamanio yako, unazungumza mkakati ulioratibiwa. Kwa hiyo haijalishi ule mkakati ni wa ukweli wa uongo, lakini unapaswa wewe kuzungumza na kwenda nao kuzungumza hivyo hivyo. Yani ukirudi kumsikiliza alichokuwa akizungumza Peter Hegseth kuhusu mfereji wa Hormuz, yani unashindwa kuelewa kabisa kuwa huyu anataka kutudanganya kitu gani. Yani anachotaka kutuaminisha dunia ni ipi? Kuwa hebu tukae tufikirie kuwa kama Marekani ameweza kufungua mfereji wa Hormuz kwa kupeleka mashambulizi ya kuzamisha speedboat 6 kwa madai yake, halafu baada ya kuzamisha speedboat 6 ameufungua mfereji na meli zinaweza kupita kwenda na kurudi, hadi kuwaita NATO, ilikuwa shida nini? Yani kuwa NATO walikuwa waje kwa sababu kuangamiza boti 6 ili waweze kufungua mfereji na mfereji uweze kupitika, au nini ambacho kilikuwa kinatakiwa? Au tuseme Marekani alikuwa siku zote hajui kama kuwa unaweza kupiga boti 6 na mfereji ukafunguka na mambo yakapita, au wanataka nini? Kwa sababu walichokizungumza anasema kuwa kinachotokea kwenye mfereji Irani tu wamekuwa maharamia, yani kuwa wamekuwa wanazitisha zile meli. Yani anachotaka kuaminisha kuwa zile njia ya meli iko wazi, wala hakuna tishio lolote, isipokuwa
wenye meli wanachoogopa kupita ni kuwa Iran itazishambulia zile meli, kuwa yani wanachokiogopa sio mlango umefungwa wala sio amri ya nani. Sasa kuna taarifa ambayo ilitolewa na makampuni ya usafirishaji baharini, yakasema kuwa Marekani iliwapelekea mkakati wa kuwavusha, lakini wanasema hawakukubaliana na mkakati kwa sababu mkakati huo haukuwa halisi na ulikuwa hautoi njia kamili ya kuonyesha kuwa huu mkakati unawezekana. Yani ni mkakati ambao ulikuwa umeratibiwa na Marekani, ambao ulitaka kuzifanya zile meli kuwa chambo, au ilitaka kuwafanya watu wengine wawe chambo waweze kupita ili waweze kushambuliwa wao, ila Marekani awe nyuma. Yani kuwa wanasema hapakuwa na uratibu wowote ambao ulikuwa unaashiria kuwa kunaweza kukawa na matokeo chanya katika kupitisha hilo swala. Kwa hiyo wao walikataa kuungana na Marekani katika utaratibu huo, wakabaki kusubiri. Wanasema kuwa tunasubiri utaratibu mpya ambao uendelee, sio utaratibu ambao tunaletewa na Marekani ambao kiuhalisia hausomi uhalisia utaratibu kama huo. Ndio wanachokizungumza. Sasa ninapozungumza kukwambia kuwa Hegseth na Ken walichokuwa nakizungumza, kwa kweli nimekaa na wasikiliza mpaka naanza, ina maana sisi tunaishi nje ya dunia au haya wanayozungumza wao yako wapi? Ndio nikarudi kwenye ile nadharia na kuambia kuwa uongozi ni uongozi tu. Utapewa script ambayo imekwisha kuandikwa, halafu naambiwa nenda kaisome hii. Yani utaisoma vile vile ambayo inapingana na kilichopo, lakini wewe umeambiwa kuwa hii ndio wanatakiwa watu wapelekewe. Yani masikio yajue hili kuwa hakuna. Sasa kama alichokizungumza Peter Hegseth kuwa Irani hawaumiliki tena mfereji na mfereji hauko kwenye control ya Irani. Nilikuwa nafuatilia tu comment pale chini kwa sababu nilikuwa nikiangalia live, halafu nikawa nikiangalia kwenye comment za watu wengine wanavyo comment, wanazungumza nini kuhusu hili swala. Nikaona zile comments zinatembea, wanasema who closed the Hormuz, yani kama pako wazi, who blocked Hormuz, yani wanamuuliza nani aliyefunga Hormuz kama mlango uko wazi na we uko pale? Kwa nini hatuoni msafara? Kwa nini meli hazifuki? Kwa nini haiendi? Sasa ndio pale unarudi ninapokuambia kuwa kama Marekani aliita NATO waje kumsaidia kufungua Hormuz, na yeye ameangamiza boti 6 tu za speedboat kaweza kuifungua Hormuz, hivi inakaa kwenye akili na kuingia au hili swala limekaaje? Yani kuwa unaliweka kwenye nadharia gani kuwa hiki kinachozungumzwa na Marekani ndio kwenye uhalisia wenyewe, au hii kitu imekaaje? Sasa Irani wanasema leo kuwa kuna taarifa ilitolewa na New Equation in Strait of Hormuz taking shape. Qalibaf wanasema utaratibu mpya wa Hormuz umeanza kufanya kazi. Lakini huwa Qalibaf unavyosema kwa utaratibu mpya umeanza kufanya kazi, huu unaenda kupigia mstari hotuba iliyotolewa na Mujtaba wiki jana alivyosema kuwa utaratibu mpya, anasema umbo jipya la kuishape Hormuz tayari limekwisha anza kuonekana. Yani anaashiria kuwa kuanza kuonyesha utaratibu mpya unaotakiwa kuwepo. Yani utaratibu mpya unaotakiwa kuwepo Hormuz unatakiwa kuanza utaratibu mpya. Yani kuwa anaposema umbo, yani umbo linaanza kujionyesha. Unajua umbo linaanza kujionyesha, hata mtoto akiwa mdogo huanza kujionyesha, haka katoto katakuwa bonge, au huyu ni mwembamba, au huyu atakuwaje, huyu atakuwa mrefu. Kwa hiyo ni ishara ya umbo linaanza kujionyesha. Kama mti unachipua, unaanza kuona kuwa tayari kama umeanza kuchipua. Unaweza kusema vile kuwa ni ishara za kuonyesha matokeo ya kitu kitachokuja kukamilika. Ndio alichokisema Mujtaba kuwa umbo la mchoro mpya na utaratibu mpya wa Hormuz umeanza kuonekana. Yani umeanza kujitokeza. Sasa ndio ambacho anakisema Speaker Mohamed Ghalibaf kuwa utaratibu mpya wa uendeshaji wa Hormuz unaanza kazi mara moja. Utaratibu mpya wa uendeshaji wa Hormuz unaanza kazi mara moja. Sasa kuna kile ambacho mimi nakizungumza kila siku kuwa leo hii mgogoro tunazungumza kuhusu Hormuz, na Irani wamebaki kucheza mchezo wa Hormuz. Nadhani naeleweka, sitaki hata kurudia zaidi kuwa kwa nini tumebaki kucheza mchezo wa Hormuz. Kwa sababu ni mchezo unaovutia, kwa sababu ni mchezo mzuri, kwa sababu una faida kwa Irani, kwa sababu unatoa kila kitu kwa Irani. Huu ni mchezo mzuri sana ambao wanaucheza Irani katika kipindi hiki, kuwa leo tumeondoka kwenye tishio halisi la regime change, tishio halisi la nyuklia, tumebaki kucheza mchezo wa Hormuz. Hata Marekani anaposimama, wefikiria kuwa yani leo Peter Hegseth na Dan Ken wanasimama kuzungumza na vyombo vya habari, wanazungumzia swala la Hormuz. Yani waandishi wa habari anashindwa kumuuliza kuwa tumefikaje hapa. Yani tumefikaje hapa, kwa sababu Marekani leo
anataka kuchukua yani anataka kuonyesha kuwa yeye ni shujaa. Yani anataka kuonyesha kuwa mimi ni shujaa kwa sababu nataka kuifungua Hormuz. Lakini kasahau kuwa wakati anaanzisha vita Hormuz ilikuwa wazi. Wala haikuwa na kizingiti chochote. Meli zilipita kwa uhuru kabisa. Hakuna meli yoyote iliyozuiliwa na mlango ulikuwa wazi. Sasa leo Hormuz imekuwa janga kubwa ambalo Marekani anakimbilia kutafuta ushindi wa pembeni, kuonekana kuwa kaifungua Hormuz ambayo ilikuwa wazi kabla ya vita. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia hii utaratibu ndio unakuwa hivyo. Sasa hili la swala la Imarat kama nilivyolizungumza mchana, na linaakisi kwenye kile ambacho kimetokea au nilichokizungumza kuwa Imarati wamechagua njia yao. Wamechagua njia yao kwa sababu wanapita katika kile ambacho wamekiamini. Na mchana nilikwambia kuhusu Saudi Arabia kupinga hili swala la mashambulizi ambayo yalielekezwa UAE, lakini wakati huo Saudia wakataka diplomasia ndio ishike nafasi kwenye hili swala, waachane kabisa na haya masuala ya kutumia nguvu. Unajua kuna kitu kimoja kuwa Saudia na UAE wamekuwa kwenye mikwaruzo hapa karibuni. Unakumbuka baada ya kitu kinaitwa OPEC kujiondoa kwenye OPEC, lakini uadui uliodhihirika wazi kati yao katika kipindi hiki. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kilitokea. Unakumbuka ziara aliyoifanya Mohammed bin Salman Marekani? Kama mnaikumbuka ziara aliyoifanya Mohammed bin Salman Marekani, wakati huo akazungumza kuhusu Marekani iingilie mgogoro wa Sudani. Sasa nilikuwa nikisoma taarifa ilikuwa imeandikwa na The New York Times. Ile taarifa inadai kuwa hivi: Mohammed bin Salman alimwambia Donald Trump kuwa aiwekee vikwazo UAE kwa sababu UAE ndio inayosababisha machafuko ndani ya Sudan. Elewa, Mohammed bin Salman MBS, mwana mfalme wa Saudi Arabia, alimwambia Donald Trump matatizo ya Sudani yanasababishwa na nani? Na UAE, kwa hiyo iwekee vikwazo UAE. Nini kilitokea? Baada ya ziara ya Mohammed bin Salman, MBZ, Mohammed bin Zayed, kiongozi wa Imarati, alikwenda Marekani. Donald Trump akamwambia vile aliambiwa na Mohammed bin Salman. Sijui umeelewa? Kuna yani mnawafanya kuwa marafiki zenu, hali sio marafiki zenu. Wao ni marafiki wao kwa wao. Sijui unaelewa? Ni kauli zisizopotea, ni kauli zisizoondoka. Na hili huwa nalirudia mara kadhaa Waarabu wanapofanya makosa ya kujirudia. Yani kuna wakati Waarabu hufanya makosa ya kujirudia na kudhani wako sehemu salama. Juzi tu nimezungumza kuhusu, unakumbuka wakati kifo cha Khamenei, nilisema hakuna Mwarabu utakayemuona anatoa pole. Tuliona Oman na Yemen na baadhi ya nchi chache za Kiarabu, lakini wale Waarabu giant hakuna nchi ilitoa pole. Lakini tuliona kiongozi mpya wa Iran akachaguliwa Khamenei, hakuna nchi za Kiarabu iliyotoa hongera. Omani wakatoa na Yemen na baadhi ya nchi chache zikatoa. Wale wengine wote wakabaki kwa manunda kuwa hatutaki kusaidia lolote. Donald Trump ambaye niliona watu wanamdhihaki, amepewa tuzo ya Guinness yani mnusurikaji hodari wa vifo. Manake kila wakati yeye ananusurika tu na kifo. Kwa hiyo alipewa kama tuzo ya kuwa yeye kila anapojaribiwa huwa ananusurika. Sasa kunusurika kwa Donald Trump, unaona Waarabu wanatoa pole. Ilikuwaje? Pole. Wote wamefanya vile. Sasa wao wakidhani kuwa wako salama sana na wanaaminiana sana na hao wengine kwa sababu ya hilo wanalolifanya. Sasa fikiria kuwa Donald Trump ambaye ni mshirika wa Saudi Arabia, halafu ni mshirika wa UAE, anakwenda kumwambia Mohammed bin Zayed, MBZ, Mohammed bin Zayed, kuwa Donald Trump anamwambia Mohammed bin Zayed kuwa Mohammed bin Salman alivyokuja kwangu hapa kaniambia niwatie vikwazo nyinyi mnasaidia wapi Sudan? Yani umemwaga nini hapo? Yani kamwambia. Na ndio baada kutoka pale Mohammed bin Zayed, kama unakumbuka mzozo ambao niliuelezea vizuri sana wa kusini na kaskazini mwa Yemen kulivyochafuka wakati huo, hiyo ilikuwa ni majibu baada ya Mohammed bin Zayed kutoka Marekani kuambiwa na Donald Trump, Mohammed bin Salman kaniambia nikuwekee vikwazo. Kwa hiyo baada ya kutoka kule akawa na hasira, ndio maana akapeleka hasira zake wapi? Kule Yemen, kutaka ile upande wa kusini ijitenge. Mgogoro ukawa mkubwa kabisa ule wa Yemen, kama mnaokumbuka ule mgogoro, kwa sababu ule mgogoro ulipikwa na Donald Trump. Ule mgogoro ulipikwa na Donald Trump. Sasa hao hudhani wako salama pale wanapowasiliana na hawa, lakini ndani yake wamepigwa fitna ya ajabu na kubwa sana bila wao wenyewe kujielewa, au wanajielewa kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho wanaishi nacho, ni kuamini kuwa mimi ndiyo kipenzi chao. Yani kuna kile ambacho huwa nawaambia, kama kungekuwa na mifano hai
basi Saddam Hussein ilikuwa ni mfano mzuri sana. Walimuunga mkono, walimsapoti kwenye vita ya Iran miaka hiyo, wakampa kila kitu. Baadaye aligeuka kuwa adui yao. Baadaye walikuja wakamchomoa kama kawaida, bado hawataki kujifunza kwa lolote. Sasa Abbas Araghchi anaelekea China kujaribu kuzungumza masuala ya diplomasia, wamefikia wapi na wapi. Unajua inatajwa kuwa ceasefire iliyotokea hii ya April 8 ilikuwa ni ceasefire ambayo iliratibiwa na China. China ndio aliwashinikiza Irani wakubaliane na ile ceasefire, ndio inatajwa hivyo, sio kwa sababu ya Marekani, kwa sababu Irani waligoma. Sasa Donald Trump atakuwa na ziara ya China tarehe 14 ambayo aliairisha hapa kipindi cha nyuma. Ataelekea huko China, na sijui hii ziara kama itaelekea, maana yake anaweza kuairisha tena, maana yake kuwa walikuwa na ugomvi baada ya kusema kwa China walikuwa wanapeleka misaada upande wa Irani. Sasa Araghchi anaelekea huko kwenye kile kitu ambacho kama mkakati wa kujua wanaelekea wapi. Unajua Irani, China, japo kwa China hajajiingiza moja kwa moja kwenye mgogoro, lakini unaona kuwa mwaka 2021 mfano nitakwambia 2021 China alisaini makubaliano, alisaini agreement na Irani ya ushirikiano wa kiuchumi ambao ilikuwa na thamani ya dola bilioni 400. Ushirikiano huo ulikuwa umegawika katika sehemu mbili, kuwa China itawekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ya ndani ya Irani, ikiwemo barabara, madaraja, bandari na sehemu nyingine majengo na kila kitu. Halafu China itapokea mafuta ya bei nafuu kutoka kwa Irani. Yani China atauziwa na Irani mafuta ya bei rahisi kabisa ambao yeye atayapata. Yani ilikuwa mfano wa barter trade, imekuwa hivyo. Sasa huu ni mkataba wa miaka 25 ambao ulianza 2021. Kwa hiyo unaweza ukaona huu ni mkataba mrefu sana. Kwa hiyo kuna wakati China anayatazama haya mambo huku akijua kabisa kuwa hili linaendelea kwa kiwango gani, hapa nasogea kwa kiwango gani, hapa nafikaje, japo kuwa hajajiingiza moja kwa moja kwenye mgogoro, lakini China ana mkataba wa kibiashara mkubwa, na kama unavyojua kwa Marekani alishamziba China kutokea Venezuela. Sasa hapa ndio sehemu ambayo imebaki kuwa katika hiyo nafasi tofauti. Kuna watu wanasema, mfano nimekuwa nikisikia wachambuzi wanazungumza kuhusu OPEC, yani UAE kujiondoa OPEC, halafu wanazungumzia kuhusu kuwa eti UAE anataka kuondoka OPEC ili awe huru kufanya biashara, aache